TV, tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Dominika ya nne ya Pasaka, na ni Dominika inayofahamika, inayotambulika kama Dominika ya Mchungaji Mwema. Mama Kanisa anatualika tuiombee miito mitakatifu ya upadre na utawa, ili Mungu mwema aweze kulijalia kanisa lake wachungaji walio wema na watakatifu walio tayari kumtumikia Mungu na jirani, walio tayari kuyatoa maisha yao kwa mfano kwa mchungaji aliye mwema, Yesu Kristo Bwana wetu. Tunaungana na Baba Mtakatifu anayetualika mwaka huu tuliombee kanisa lipate wachungaji walio wema, walio tayari kupokea wito mtakatifu unaokumbatia maisha yao yote, na wawe tayari kwanza kuwafikiria wengine bila kuanza kujifikiria wao wenyewe. Wawe wasikivu kwa Roho Mtakatifu, lakini pia wawe wasikivu kwa wenzao, ili kwa namna hiyo waweze kumfurahia kumfuata Kristo aliye mchungaji mwema. Basi tumuombe Mungu katika wiki hili tujalie tuweze kupata wachungaji wa namna hiyo, wachungaji walio na tunu za Kikristo, wachungaji walio wa Kristo bora, na watakaokuwa tayari na kujitoa kikamilifu kuandaa Wakristo walio bora, ili mwisho wa yote waweze kushirikiana na mchungaji aliye mwema kuliunda taifa ambalo liko chini ya mchungaji mmoja, kundi moja kwa mchungaji mmoja, kama tunavyosali katika ile sala ya kutolea ubinadamu wote moyo mtakatifu wa Yesu. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.